Mtazamaji wa thamani unayetazama WRM TV na kutufuatilia kupitia kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii, YouTube WRM TV, Instagram Chief Prophet Suguye na Facebook Prophet Nicolaus Suguye, leo tunachukua nafasi hii ya kipekee kabisa kukukaribisha katika ibada ya Jumapili hii ya tarehe 6 mwezi wa 9, ibada maalum kabisa ya operation ya kukata maagano ya kitovu, lakini pamoja na kufuta magonjwa na umaskini wa kichawi. Na unaweza ukawa unajifikiria kwamba barabara ikoje, hali ya barabara inawezekana ikawa ni mbovu kama ilivyokuwa hapo awali, ama labda kuna mtu tayari alikupa taarifa ya kwamba barabara ya Kivule haipo katika muonekano mzuri ama haipo katika uwezekano wa kufikika kirahisi. Lakini ni kutoa shaka, kwa sababu sasa hivi barabara ya Kivule iko safi kabisa na ni kiwango cha rami kama unavyoweza kuona hapa tulipo. Ni stendi kabisa ya Matembele ya pili, ambapo kidogo tu ukiangalia upande wako wa kulia utaweza kuona jengo la kanisa la WRM kwa mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Suguye. Kwa hiyo hakuna tena matatizo yoyote ambayo unaweza kuwa unajifikiria labda usafiri itakuwaje. Uwepesi wa kufika umefanyika, na kwa sababu kuna kiwango cha rami, hata magari yanayokuja maeneo haya ya Kivule yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi mtazamaji wa WRM TV unaifuatilia matangazo haya, na wakati huu nitazungumza na baadhi ya watu ambao wapo katika eneo hili la Kivule Matembele ya pili hapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Doris Deus, naishi hapa Matembele. Kwa sasa barabara ni nzuri, inaridhisha, sio kaa nyuma ilivyokuwa, ilikuwa ni changamoto sana. Lakini kwa sasa iko vizuri, kwenda mpaka Banana sio shida. Ni muda mchache tu, kwa sababu imetengenezwa na bado inaendelea kutengenezwa kuwekwa vizuri. Kwa sasa hivi asifia kitu chochote. Usafiri ni uko vizuri kutoka Banana kuja kanisani. Mtazamaji wa WRM TV na wewe ambaye unatufuatilia kupitia kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii, hapa tulipo ni eneo la Banana, na unavyoona hapa nyuma yangu tupo katika kituo cha mabasi yanayoelekea Kivule, usafiri wa umma. Lakini hapa pia ni unapoona nyuma magari yanayotokea maeneo ya mjini, kama unatokea Mbezi ya Kimara, kama unatokea Mbezi Beach, Sinza, kama unatokea Kinondoni, kama unatokea Mbagala, kama unatokea popote pale maeneo ya mjini, hapa ndipo magari yanapopita. Lakini kituo kinachoshushia ni pale maeneo ya hali ya hewa, Banana hali ya hewa. Kwa hiyo ukifika pale utarudi nyuma hatua chache tu ili kuweza kufika katika kituo cha usafiri wa umma, ama kwa lugha rahisi kabisa madaladala. Na ukifika hapa moja kwa moja utaweza kupata madaladala yapo muda wote, kwa sababu kama tulivyokuambia barabara ya Kivule iko vizuri kabisa katika kiwango cha lami, kwa hiyo panafikika na usafiri ni rahisi. Lakini vile vile kama upo na usafiri wako binafsi, wewe ambaye unatokea maeneo ya mjini, nikwambie tu kwamba ukifika maeneo hapa ya Banana utatakiwa kukunja upande wako wa kushoto. Lakini vile vile ukiangalia upande huo wa kushoto utaona bango kubwa la WRM. Ukikunja kushoto utakuwa umeifuata vizuri kabisa barabara inayoelekea maeneo ya Kivule. Lakini kama unatokea maeneo ya njia ya Gongo la Mboto, kama ni huko Chanika ama maeneo ya Pugu, basi wewe utakuwa unatokea upande wa kule na utakunja upande wa kulia ili uweze kufuata barabara inayoelekea maeneo ya Kivule. Mtazamaji wa WRM TV, ni kukumbushe tu ya kwamba Jumapili hii ya tarehe 6 mwezi wa 9 kuna ibada kubwa kabisa katika kanisa la WRM Kivule Matembele ya pili jijini Dar es Salaam. Popote pale unapotokea, ni tayari tumekwambia urahisi wa kufika upo, barabara ni nzuri kabisa. Kwa hiyo hauna sababu yoyote ya kukosa ibada hii kubwa ya operation ya kukata maagano ya kitovu. Lakini kubwa kuliko, mtumishi wa Mungu Chief Prophet Nicolaus Guye atakupaka mafuta. Ni nini ambacho kimekushikilia kwa muda mrefu? Changamoto gani ambayo unaipitia? Pengine ni katika habari ya biashara yako, pengine ni katika habari ya uzao wako, haujapata mtoto katika ndoa yako. Ni kitu gani ambacho kimekushikilia na hauwezi kufika pale ambapo unatamani kufika? Nikwambie, siku ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 9 sio siku ya kukosa kabisa. Panga kuhudhuria ili uwe sehemu ya maelfu ya watu ambao watatoka na ushuhuda siku hiyo. Bwana, mimi naitwa Kusaga Joseph. Natokea Kivule, nafanya kazi Banana kwenda Kivule Matembele. Kuhusu swala usafiri wa usafiri na pamoja na barabara ya Kivule hadi kwa Suguye, na sasa hivi ni mzuri, hamna shida kabisa. Kwa mahesabu ya haraka haraka kutoka hapa hadi Matembele kwa Suguye
nitarudia dakika 5 10 umemaliza kwa sababu barabara ni ipo safi. Mimi nawakaribisha kwa moyo wangu wote, karibuni sana kwa Nabii Suguye pale, usafiri ni hauna shida yoyote, pia barabara ipo vizuri, karibuni sana. Mimi dereva naitwa Mwidini, naendesha gari ya Kivule Banana. Eh, barabara safi sasa hivi, banana Kivule safi kabisa. Eh, Jumapili kama kawaida. Ya, kwa majina naitwa Jacob Bwe na mimi ni mkazi wa Matembele ya pili. Kuhusu barabara sasa hivi, hali ya barabara ilivyo kutoka hapa Banana mpaka kufika Matembele ya pili ni si zaidi ya dakika 10-15 kwa umeshafika. Barabara iko nzuri kabisa. Kwa hiyo na washauri wale wote ambao zamani walikuwa wanaona Matembele au kwenda Kivule ni kama vile porini au mbali, sasa wasogee karibu. Matembele ni sehemu nzuri na sasa hivi tuko kama watu wa Kariakoo au Makumbusho au Temeke kama hivyo. Kwa hiyo karibuni sana watu wote ambao zamani mlikuwa hamna idea au vyote vile. Karibuni sana Matembele ya pili. Napenda kuwakaribisha wote ya WRM Church kwa Prophet Nicholas Suguye. Karibuni sana.